amekamatwa. Piga vigeregere, vigeregere. Wewe ni nani? Jitambulishe, wewe ni nani? Bwana. Eh. Bwana. Eh. Huyo mwenye anakaa hapo. Wapi? Kwanza ni wangapi? Wangapi? Mkwangapi? Mimi. Eh. Nitaogonga. Wewe ni nani sasa? Wewe ni nani? Ongea haraka. Nitoka kwao. Wapi? Nilitoka kwao, nini shosho yake? Shosho. Hata mimi ni shosho. Oh. Hey. Ulikuwa mauko? Nilienda. Ulienda? Lakini huyu. Sasa goja, unataka nini? Shosho. Unataka huyo mtoto wao huyo. Oh, huyo. Eh. Mko watatu. Anakonga. Eh. Anakonga mgonjwa. Unamtesa. Eh. Shosho. Nataka. Oh, okay. Goja, uko wapi shosho? Eh. Niko na mimi tu, niko na hapa, niko na nguvu. Uko hapa? Nyota watatu. Unakujaga saa ngapi? Nakujaga kumsumbua kumnyanga. Huyu. Eh, huyo mtoto wao. No. Na huyu. Huyu haoleki. Haya, hata olewa. Achukua mizigo yako. Piga nduru uende. Mwanaume. Shaya funga mdomo. Kimbia uende. Kimbia uende. Kimbia uende. Kimbia uende. Piga nduru uende. Piga nduru uende. Kimbia na mizigo yako. Kimbia. Kimbia. 2 3 Mimi niko na shida. Shida gani? Niko na watoto. Watoto watatu. Lakini kila ndoa niliyoingia nilipata mtoto. Kila ndoa ukiolewa ukipata mtoto inavujika. Inavujika. Nanyang'anywa tu mwanaume bila makosa. Ati. Mwanamke anakuja tu anachukua bwanangu bila makosa na baki na mtoto. Unaenda kwa mwingine tena unazaa. Eh. Mwingine tena mnazaa. Sasa shida. Shida si hawa wanaume. Shida ni ilikuwa kwenyu. Kuna mtu alifunga wewe. Mtu wa kwenyu akasema hautaolewa. Sema Bwana Yesu. Bwana Yesu. Niokoe. Niokoe. Unipe ndoa yangu. Unipe ndoa yangu. Kutoka leo. Kutoka leo. Father I speak healing. Pokea neema. Ile guo nimeoneshana pale ya gunia nimekutoa. Pokea guo yako sasa. Pokea guo yako mama. Shhh. Pokea guo yako.